Vipi kama ukipoteza kitu chenye thamani kwenye maisha yako? Au vipi kama ukimpoteza mpenzi, mwanandoa uliyempenda na mkapendana kwa dhati? Vipi kama ukipoteza simu ulionunua kwa gharama kubwa sana? Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mungu hukupa kile ambacho unastahili. Hivyo usiumie, usijutie, amini kuwa maisha yako yapo mikononi mwa Mungu. Ishi ukimshukuru na ukiamini kuwa kesho wewe ni mshindi.